Hujambo na karibu, langu jina ni Jitabi Suleiman. Uchunguzi wa mauaji Roysambu jijini Nairobi yanazidi kutendeka. Na basi watu wakitarajia kuwa haki kweli itafanyika. Mauaji ya kinyama yaliyotendeka pale Jumamosi, wapelelezi wamepata CCTV footage zinazoonyesha uso wa muuaji huyo. Anaonekana akiwa ameivalia kofia nyeusi na kutembea kwa mwendo wa haraka. Anaonekana akichukua ufunguo na kisha hakurudisha ufunguo huo, ambapo alipaswa kurudisha ufunguo huo siku ya Jumapili asubuhi saa 2. Familia yake mwenda zake imesusia kuongelelea tendo hilo na basi wamejitokeza huku akikiri kuwa binti huyo ana umri wa miaka 20. Na basi si miaka 24. Na aliambia familia kuwa anaelekea kula chanjio na rafiki yake pale Roysambu TRM Drive. Na basi huo ndo ulikuwa muda wa mwisho, wakati wa mwisho ambapo familia hii ilimuona dada huyo. Wakenya kwa jumla wanasema kwamba lazima haki itendeke. Na basi kama kijana huyu, muuaji huyu ambaye alifanya tendo kama hili ashaonekana pale kwenye CCTV footage, basi italazimu basi serikali ifanye juu chini kukamata muuaji huyu. Lakini swali ni je, wengi wanajiuliza, kijana huyu anaweza kuambatana naye John Matara, ama ni watu wawili tofauti, ama wako kwenye kikosi kimoja cha kuua wasichana? Ila kumkini ya kwamba John Matara yeye mwenyewe unapata ya kwamba alikuwa anataka hela. Lakini huyu wa sasa hivi jamani, yeye anachukua binti na kumkata kata, jambo ambalo ni la kusikitisha tena sana. Ila basi utafiti unazidi kufanywa, na basi tunaomba kijana huyu akamatwe na hatua ichukuliwe haraka iwezekanavyo. Acha roho yake izidi kupumzika kwa amani. Ni hatua ambayo tumekuandalia kwa sasa. Langu jina ni Jitabi Suleiman.